No people come to Jamaica, no know how we live ting. Say everything nice too, we full of vibes and ting. Hey, hey. Them same one feel it to them heart when them get few overstand the real thing. Yeah, me day a town one day, a par with a white man we come all the way from Norway. And him turn to me and say, how comes Jamaica full of so much screw face? Same time he lift me head to the sky, and a teardrop fall from me high. Me say, man, you'd come and go out for a drive, let me show you why me cry. Look on the gully side, do you see anything to smile about? Look at that hungry child, yeah. Do you see anything to smile about? Look at the schools and you them go forget them education. Do you see anything to smile about? Look at the conditions of our police stations. Do you see anything to smile about? No. Yeah. Asante tena basi ndugu dadanko anti bibile kamze jimisaika pale. Leo wameiba posta lakini ni Ninja Hunter ama Wongta versus Ninja na kuleja majina ni nyingi nyingi za hii filamu. Asante sana basi pale, kumbe ni Alexander Lau tena ndugu na kuleja amedunda dunda kwa kivumbi kitambulikanacho pale kwa jina Ninja Hunter. Right. Sasa leo hii na kuleja story ni tofauti. Elewa ni kwamba kumbe sasa hivi manje pale kweli kijana alikuwa ngamoza miongoni mwa wenye na bomo haso waliokuwa pale vi wanashaulina. Na kweli wa mambo ni kwamba kumbe mori ukaweja kusikaniaje manje pale alikuwa gayani ni descendant wa wanashaulina. Kwani mababa zao walikuwa ngatia pale vi wameangamizwa na hili genge lililokuwa pale vi ni lake mte atambulikana pale kwa jina Herbert White ukilipenda. Introduction utangulizi mwanzo mwanzo ni aje basi kachonjo kaseti basi pale funga safety belt yote tuje kunyonya raha pamoja dadi walam ashwali kabisa. Herbert White kaweja kuhusika ni kwamba kumbe alikuweja kuhusika ni kuwa mmoja kati ya wenye namba mo kweli walikuanga ni wasema kmende kusema tosha. Naamini usiamini kumbe leo hii aliweja kumchallenge pale basi kamse atambulikana yani atambulikana pale kwa jina Shaushu. Kumbe Shaushu kahusika ni kwamba alikuwa gamoza miongoni mwa wenye waliokuwa pale vidi ma descendant hatali kubwa yani wa Shaolin Temple. Naamini usiamini kumbe sasa hivi kamze aliweja kudaisha ni kwamba eti ataweja pale vi kuangamiza Shaolin akiwa yeye mwenyewe, lakini ukudua mambo ni kwamba kumbe pale Herbert White akaweja kujiloga kwani yeye mwenyewe alikuwaga ametoka pale kwa kikosi kitambulikanacho pale kwa jina Wongtao. We'll see your master Jeshed. Right. In that case, no more pussyfooting around. Right. Kidogo pale basi kumbe ni aje. Shaushu kaweja kumuonyesha kuja kamze niweje kuonyesha kweli. Kukapepeta na kaelewa. Kukasonga songa na ka, yani na kaelewa. Vipi mambo? Loo manzi pale vini kasonge. Katambe kazuke ndugu na kuleja na mnagane. Tizama kagua sura vijuri ni aje huyu mse alikuanga pale vini moto wa kuotea mbali. Master White. Akidaisha ni kwamba pale ni mnoma. Vipi maneno? Ni hidi ukume nyadhi nigiri. Utatandikwa manzi pale kumbe mtee leo hii pale uchanganyikiwe waka kuma igu kukemera kiki ngoja tata wadadai niaje niaje. Shaushu pale kweli ni roho juu na kueleja morio kagua yes makushoto kulia kijana na kueleja pale basi kweli anakaelewa elewa. Angalia kuna staili alikuanga pale yuazielewa nyingi zaidi ya sana. Wewe onogeki ya mango urudule udoha na kamze alidaisha tini kwamba pale basi kweli ni mnoma lakini walalai ugwone hoko dogi nyahage ya wairano. Warai. Liwaro na liwe lakini sasa hivi leo ni leo msema kesho muongo. Master White ama Herbert White pale basi kumbe keja kujiroga pale kuja kucheza na huju descendant mmoja miongoni mwa waliokuwa pale viwanoma zaidi kikamfu upande ni wa Shaolin. Ihoria nani yeguo ni orea hokaga. Pizama. Kuna staili aliyokuwa pale vina yonoma zaidi. Angalia. Ati nini? Hawayaya. Patwa pale kidole kimoja Shaolin finger jab wazi wanga inajulikana kwa jina Shaolin finger jam wada kabisa ujinga ndio sitakangi. Lo maskini pale vi Herbert White aliweja kushtukia uzito wake kijana manzeso venye alikuanga pale vi uwelewa. Naamini usiamini this time pale boya si Shaushu akaweja kumuonyesha ukweli na uhakika ni kwamba sasa siwezi nikakutandika tena sababu ni kwamba kumbe umeumia kamze. Kumbe kamze aliweja kujam kiasi ni kwamba kumbe aliweja kuchomoka lakini akaweja kudaisha namna gani wana Shaolin siku na wakati mmoja watakuja kunielewa mimi mwenyewe pale vi kwanga si cheki cheki aliweja kutumia pale njaro za ushetani. Naamini usiamini sasa pale vi kamze akaweja kuwa yua tu nguvu zake pale basi kweli
kwa vitovu za wanawake. Angalia vipi maneno. Sasa bamanzi banzi pale kweli walikuwa ngona daradarwa, alafu hapo vipi kweli wanakuja kumtia charge kauzi. Masupuna mna gani? Juani kwamba sasa hii ndio ilikuwa anga pale moja kati ya zile style zilizokuwa hatari kubwa. Kwani wengi kati ya wanawake manzi hapa vipi walikuwa anga wawika wika. Kagua. Sasa kamse anadaisha ni kuconcentrate lakini manzi pale vina kuleja. Kumbe mayale maafa mamanzi wanapatana nayo brother na kuleja ni mengine makubwa tena maovu. Angalia wanalai. Kiona yu wafinya finya manzi pale vipi kunatoka moshi na ni mwili yani ndani ya mwili wa binadamu. Wacha. Yes, eniko magira hehove. Lololololoe. Maskini wa Mungu watoto wa wenyewe. Mutawejo kuelewa pale mna deal na huyu chizi atamblikane pale kwa jina Habat White. Mdosi aliyekuwa pale wa kikosi atamblikana to pale kwa jina Wong Tao. Kikosi kilichokuwa pale ama Wong Tang, kikosi kilichokuwa pale hatari kubwa dadi. Kakuwa maneno. Wololoe, tumanzi, manze tunaumia. Angalia manze pale ungaloja kufikiria ni utu tumepigwa shock za stima. Alafu, sasa hapa kumbe kauzi pale vi kweli akaja kujifunza style iliyokuwa pale. Hivi hatali kubwa. Manze una habari namna gani? Tata mwili wake pale vi umekuwa ni chuma. Kisha na maana tata yuo kuja kufanyiwa test hapa vi pale waseni wa kuja na todha noa mashoka na istoshe pale vi mikuki na kadhalika. Twende tata. Uni shuma veri. Kageke huteka. Wacha. Kamze ni ajani aje lolo. Manze amekauka vibaya tena zaidi. Amini usiamini manze pale vi kuja kumpata weak point. Iyo ilikuwa anga pale ni noma zaidi ya sana. Wende inyona doa megu yego tiri odo muhana oka jama ya kibu ina idhanua walala wadada ni aze sema pika mbuda wawa yes aya heo dete meka kweta bali yes oka ijama siyama yani siyama timo waya ati nini uni shetani. Imagine sasa haya yote anafanya sababu gani? Eti wanashaulini maskini pale wamemkosea. Sasa upande wa pili pale kumbe nacho kikosi hiki kilikuwa anga hatari kubwa, the Black Death Ninjas. Naamini usiamini wana Black Death Ninjas walikuwa anga haswa pale, basi kumbe nao wamekanwa kabisa na wana mashu at world, yani dunia ya wana mashu at haikuwa anga inatambua hawa wajinga, sababu walikuwa anga pale kumbe ukawejwa kusikia tu kama jina yao pale, basi wana Black Death Ninja haswa kuna yeyote alikuwa anga kweli yu watambua. Kumbe sasa hivi elewa wakiwa pale ni kama majangili. Sana sana lazima wangaliweje kushirikiana na huyu msia tambulikana pale kwa jina Habat White. Kagua. Right. Leo wako zoezini na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe walikuanga wamekata kauli lazima watakuja kugeuza dunia, sababu ni kwamba kumbe sasa hivi manze pale kweli waweje kuwaonyesha watu hata wao wenyewe wanakaelewa. Ukweli na uhakika hawanao pale kwa kuja kuzitumia zile special powers brother na kueleja ilikuanga pale vini ndaru ingine noma. Kagua. Yes, wakiwa zoezini manzi hata ungaliwe jaktaka karibia, sabri kwamba kumbe watu walikuanga pale vini mama kmende. Angaria ulalai. Asante sana. Lohina mna gani? Yes, wacheki pale machizi yani mamasta wacheki pale, basi mamagagaragaria wakiweja kufanya zoezi. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi wanaweja kuelekea moja kwa moja. Kwani walikuanga washaweja kusikia Habat White alikuanga pale vii yuaja kutembea pale kwa hili territory lao. Kauzi mwenyewe ndiye huyu gafra. Walala pata vitisho baridi. Nuka haka inga inge. Nimetugo yake mwigire ide. Oka bare. Nada yu. Makosa. Mwingine mshale. Miaze Habat White. Kumbe kauzi na kueleja sikuizi ya mekua mwafaya. Tuende. Makauzi manze pale vini wataandi kwe. Atinini. Wacha. Back to the sender. Anawaumiza umiza waseya hapa. Oho ya ya. Kwa rapsa. Kairo ne goma. Hei. Ilake da hotu wabati yate ya. Dio munene umefika. Does that mean you wish to test my kung fu? We Yiho ninjas aren't up to your standard. Come now, if you were that bad, I wouldn't be here visiting you now, would I? That's true. Please. Please. Right, tafadhali. Kuja hapa sasa tuweje kula pale mushene. Walikaa chini. Swafi. Habat White jua ni kwamba kumbe yeye mwenyewe pale alikuanga tu na kikosi chake cha wana Wong Tang, lakini sasa hivi aliweja kushika ni kwamba kuwa mshenzi mwenyewe pale ni adui wa wana Shaolin. Sasa hivi kumbe yuataka kushirikiana na hawa maibilisi, kwani already pale alikuanga yuelewa vijuri machizi wenyewe hakuna popote pahali pengine wangaliweja kwenda. Sasa hivi
akaweja pale wasikweli kuingiza kitanzi sana sana pale mabeshte nurejea kuitikia kumfanyia kazi hiyo nayo sasa itaweja kuwa pale ni kazi rahisi kwake mshenzi sikiza all of your fellow countrymen decided to oppose us ninjas uh-huh. In the ensuing wars all of our best men were decimated we daren't think of conquest now what if someone from this country were to support you ask ya Kuna watu hapa duniani pale vi wako na mpango wa kuja haswa kushirikiana na nyinyi. Kama mimi sasa. Great. Imagine. Manze pale brasa unasikiaje umsi akiwa pale vi kuna mipango ya kuja kutu join. Eh baba, hakuna mtu mwenye namba mo pale vi anaweza katupinga. Asante. Na kumbe kawaida wana black the yani death ninja wakawaje kuonelea vizuri sana sana lazima waweje kuchukulia pale ile nafasi yake Herbert White. Na kumbe kamze mipango walionayo ni waweje kuangusha pale Shaolin Temple akiwa kimoja. Kisha waweje kuwa ni makonkara hapa ndugu na kuleja pale basi wa, yani wa mashu at world yani asante sana epic way to put it we salute you right wateki namna gani na ikabidi urudi baada ya kuja kusikizana wote pale vinaoje kumuina mililia kamze jaro na jinsi ya kuja kumuonyesha urudi pale vi wako kimoja mbuyu sasa naye anaje kupigishwa raundi moja kwa moja mpaka kule ndani ndani ya lile territory zaidi ya sana wasebwa waje kuelewa urudi pale vi kamze na amewasili Santana zoezi waliendeleshe kumbe vikosi vya wana ninjas vinakuanga pale vitu tofauti tofauti yes atizama na upande wa pili bado kuna machizi wengine hapa bi bado wanafanya zoezi tofauti na wenzao yeni mtulie maru eno ni ogai ya venyumo ili atuligosha kakumo umuthi nani Herbert White imagine huyu nakueleja ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale hatari kubwa asante sana kumbe hapa hivi manze pale ni kule kwa Shaolin Lo manze pale kweli kaweje kusikia kuna huyu msiatambulikane pale kwa jina Shaoshu naamini usiamini Herbert White aliyoje kudunda area pale vini kuja kumuuliza kamze mwenyewe na Usaid gani yes kwa miezi mitatu iliyoje kupita ni kwamba kumbe kamze manze pale via aliyoje kumu yani kumwadhibu vibaya huyu msee na jina Herbert White sasa hivi mwenye walimpata ilisemekana uride Shaoshu mwenyewe sasa ako na familia yake msee ashaweje kuwa pale ni mtu wa familia okay Okorani metuko niweo Toko mucheme ganyuwe Loo maskini pale viku mbeni aje ni aje Vijana manze pale vina wawiju kungangana na hawa maninjas Na ukabiju kusikia hawa vina kweleja ni mama kmende Angalia Tena ni kasonge hapa Uy Nyanake Inyue Muta kipata mitu ya nyoy Leo ni leo hamna bahati Chaki Walala Mapanga Baba ni kunonzelo Fat boy We Doki uka kuile na hau Mutu na iguwa bukete iraka Muka na aina uku Gaitongo Mutu na kuwa wanae Walala Wajaya Tizama kakua sorora mambo Wana Black Death Ninja mdugu na kuledia siki kosi Tucheke Abati mdosi Roundini apata nepale vina kamze mwenyewe Atatia Habati ugani ukoi Hehehe Lakini lohi na kueleja pale umepatana na mwingine Anapatanga nguvu zake kutoka kwa mamanzi Unamgonga manzeza muna sikia nituma Kwende Walala Nani moko digani Gathuri Lohede dabere ya kuona geta hekaru walio goti renge Makosa makosa Masikini wa mungu mtoto wa maulana Kuza hapa hivi Nimekuuliza uo yani pale visha ushuyu kwa api Ukaanza kuleta maneno yako Maskini Right Hicho tu ndugu na kueleja ni kionzo Yes kalibakisha Yani kalibashikisha nguwa kamoja Wende uambia wale wengine hapa si tucheke Lazima tu make sure ni kwamba kumbe Shaoshu tumempata lasivo tuje kuangamiza watu wote Wata Aliye kuwa pale basi haba tamesimamia Shaolin upande wa Yani wa south Aliweja kuitisha Yani kuita kongamano Kisha To take over the martial world This is serious indeed Jerwin Go tell all the masters of the martial world to meet here. Wasikia nini? Sasa pale aliweje kumtuma kamze mmoja haswa pale mamaster wote wa martial world ni waweje kupatana hapa. Kwa sababu ni kwamba kweli kumejitokeza mjangili fulani atambulikana pale kwa jina Herbert White. Na msemo wenyewe alikuanga pale amechujwa na kikosi sababu ya kuja kuwa pale na ulagai wake. Asante sana niaje. Kamze pale aliweje kudaisha ni kwamba kweli atajaji yani atajaelewa na atajasema. Hapa nako ni Northern Shaolin. Bahari na penye pale basi tuampata Karudo na mwenzake pare gaitongo ororo uguo kube habati wao na yali kuangani wale wase watu kutu wacha tuude mwanya sasa pale kumbe ni aje mangulu aliweja kuona atatia uni habati urakano he leo hii akona kibeti cha mukamba geta waambidhe wacha sasa kumbe vijana maskini hawajaiona hivi manze pale wanaona kweli ni jambo mgeni sana ni eneo kojita guira
tigana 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 kungethia rauga ati amani ni ndirahurira ngoro na hu eguo mwena ni atia koja sasa mantepa levi kumbe ni ndeni ade mchezo haba talio nao hapa mantena kulega mwingine mkali tizama sasa pale wakiwa na ambive wolololololo wacha tu ni anze ni dale ni kudale zo hiyo ni haka manzina venye imekauka dadi ni aje baba wacha saki cheki kijicho cheki kingine hapa wacha hii habati ni mofaya wacha kidogo pale vi kumbe ni aje ni aje lololo wao wenyewe hajaweja kujionea maajabu kama haya habati wacha mbona unanipiga kofi kumbe habati aliweja kuonyesha si kofi hiyo ni jaro pale ya kupatiwa busu oh nipige ingine eh aizuru tuende ingine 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 yes kumbe sasa vijana waliweja kuelewa ni aje ati ni kupigwa busu ukipigwa kofi ati dona hata nikisi onani hurengi kai habati ni mwaganuma Musa, ni onani yekate ni sasa kumbe walianza kutandikana cha nguvu gui kehe kwada nugu wazimu yaje sasa kumbe hapa nako hapa tu bado kanazidi kushika wa eh ni umemire hizo tiki hizi ni ate yawe hizo si mabusu sasa unataka pale hivi kunifanya nini right upande wa jealous tukianga pale hivi nika kunanyesha wa nugu wewe mwana wenu wewe hizi kwarata nugu totike banya kile hawa kweli ni mashetani wa vijana watuku tunakueleja warriet sasa elewa ni lazima pale viku ngaliweja kutumua wasi kadha wakadha safi kabisa pale na ikaweja kuwa Mr. Chundo huyu wakiwa na moja kati ya wale yani mituenyo hii waelekee pale kwa Northern Temple lo makosa walija kumpata uridi pale kule chakani kuna moja miongoni mwa wasi waliokuwa pale vieti wamedediswa area zinywe hiji niaje waweja kuwashukisha upande wa pili kule chini lakini wasi wana habari huyu walikuwa ngani moja miongoni mwa waliokuwa pale wana Black Death Ninja kiboku sasa wa neyiriza tu inyako kulio kia moto kafra kumbe jamani wazimu tuwete egui uroho kira wabiri ni goto hura wazimu ni aje mambo kumbe walikuwa fikiria ni msamaria mwema lakini kumbe mjinga mwenyewe pale ni hatari kubwa chaki right Mr. Chu chunga zaidi hapa kuna mchezo brother na kueleja loo maskini hawa wajinga pale si tucheke angalia wadadai atiatia Wololo yoyai Niaje ele wapale vima gaidi ni wengi Aya Wewe Tu hapa na kueleja vile vile simchezo Alala Dishtemi yangangane na wale machizi Gadhia ishi Yani Wanga mski Yani ya mski Vita ama na mnagani gafra Kumbe niaje pale vi yule kamze waliokuwa nae upara makosa Muzi ya mekuenda na Yani ya mekuenda wapi sai waliokuwa nae hapa Unyoya tena ni kule kitakani kuja kumsakanya kamze Hii reporti inaonekana pale ma messenger wakona reporti Yani pale vuwa kuona kibarua kigumu kuja kuifikisha Tizama mambo Dunda inadi Tenapa hivi chuu kweli lazima weje kujichunga Sabu kajia kuchekia urudi pale vi kweli Kuna mitego mingi zaidi kusema tosha Wacha tu Waya Ati kunaenda aje Hapa hivi kunaonekana si mchezo Kaupara Kwani Hei no wagoita Walala Oho Yaya Yeyo hega Nekemodu Manze kumearibika jo Wanataka kunikata chunga Hoi kaliangamizwa kabisa de make Nyuma niangui Haisulu Vipi Manze pale Mr. Chu Chunga zaidi oride pale vima chizi Na kuleja ni wengi cheki pale na penyo wancho moka Wana Black Death Ninja na kuleja ni kukusi moja hatari kubwa Vipi tina Mse hapa vini mganga no lakini na mnagani Manze pale kweli Lazima weje kujitetea Angaria Wanala Kamze anajiamini Sabu ni kwamba kumbi akona siraha na bado hajaichomoa Gafra Asantana Roundi isi mchezo Leuni hindi mwoku menyatiriri Nikona double dragon Cheki Lekende mea bateria mwe chekia diyo kakairi Leuni hindi ya kutu wata Wallana
Machizi hapa hivi pale hakuna cha kusamehewa. Ni watandi kuwe kufa kupona. Nyoka ya ha. Inyo ninyo jiguwa habari ya kimede. Kuku. Ulirulio muku igesha na naguwa. Ni moritu. Right. Machizi waliona manze pale uyu kamze na ile siraha yake tena naona kana pale ni mnonzero zaidi ya sana. Vipi maneno? Walalai. Wewe. Kumbe kwa zile mangao zao sasa. Walikuwa ganazo vio sasa za kumchanganya kamze. Chunga zaidi manze wasije pale wakakujeruhi kwani. Mipango na plani yao ni wapeje kumekishwa ni kwamba kweli pale vio wamekuangamiza. Angalia. Walalai. Haya, imode mege. Ini atia, manze mulika mulikuwa. Bahati nzuri kuna MC ya tamulika na ipale kwa jina Han. Aliweja kuwa pale badu wa umetumwa sana sana ni kuweja kumekishuwa ni kwamba hii mishoni pale imefua dafu. Chunguja, eneke yokile na doro. Kamila kaka nika hudhu, yeyege kuhuraga na mahiga. Bash, nianje niaje tata. Mbono umekamu, nilikuanga pale vini miambua niweja kumekishuwa ni kwamba umefika mse wangu. Wa matope, ba sasa, hakuna kumulika mulika muizi. Sasa wase manze mta kipata chamte makuni, chiki. Walalai Baba ni kunonziru Wase wa dediswe sasa Aya Ndraigwe Turamu temenga manuku manuku Menyu menyu Ayaya Vipi machizi Niedi kwa kunokoka Kai ngenge wachana nako Wacha kaishie Yesu sije pale viuka jipotezea muda na wakati Swafi waliweja kucheki lazima tuje kuelekea side za Northern Temple Sana sana pale kumbe tuje kufikisha hii mishoni Ama tuje kufikisha hii ripoti Hii mishoni pale sije ikawakosa kufua dafu Kumbe kufika pale kwa Northern Temple Zuwa ni kwamba uridi hapa huyu kauzi kwa jina Herbert White Alikuangatiali pale na wafuasi wake area zenyewe hiji Na ashaweja kumchukulia pale yule moja kati ya walio kwa Herbert N Olenyewe hili moja kwa moja akaweja kumfanya kuwa mfuasi wake Na sana sana ukaweja kusikia wase wenye huanga pale viwa natumia udevo gafra tena chungeni siraha walala tu pale na han kumeharibika kumedhoka ya ino unake robu dhoka dogo ini ngota manze pale vini kunonzilu kunaendaji hapa ngota ashwali aze maneno kumbe dhishtem pale ni aze kauparandi ya huyu fat boy he's shameless Coming to Wodang territory means certain death for... Wasikia nini kuja pale vikuwa wana Wong Tang territory hiyo huwanga inamanisha kifo. Now, imagine. Howlin isn't worth that. Na uende pale umuambia uwa batu wenyu si wenyewe pale watu shirikia nina wako. Kumbe we ni msaliti kanono. You... Kanono alidaisha pana nigu waka kulea bia kulea dawe ya araiha. Nini? Mimi siwezi kuwa mwana shaurini. Dele ya dela hinyerele kagoko. Niliua wote walio kuwa hapa na sasa. Nisisi sasa. Kidogo. Waseni wachawi. Chekichapa hivi pale waliweja kumtu. Yani kuwa tumania defo. Shetani mwenyewe. Uyu wakikugusa wacha tu. Woi. Makosa. Kana umanambaya manze pale unateketea. Cheki. Jamani bilisi. Hey. Kino ni mane ngoma. Uyu kweli ni shetani. Cheki. Wae. Jaribu kukukata. Manze pale panga inakati. Yani na ungua yenyewe. Ni saitani Ugua umuhure na uge Angalia Morio ni kunonziru Uyua kakushika tu viduri kana umanambaya Nupando wapili manze pale vye kumbe ni aze Hana ya likata kauli ni kuja kungangana na hawa maibilisi Vipi maneno wewe Gota Sasaki na fat boy Yeta Andriu duhana Nikuwa wihuri nenewe yani norio tuhumu veli Ongoza Apanako Yo chupale yuwa mko yani yuwa mchapia jangiri kwa umbali Kana niyorota we Ongoza Makosa Chukua jangalawe Nyangau Bebe Kajangiri ya metuwarwa Amepelekwa Kidogo kweli kweli na mnagane Chomua silaha Ati nini? We ngoza kijana this temple kweli niwejo kujichunga la sivoka umane guang Angalia Ya mudu Uza Maskini makosa pale basi chu Chunga zaidi manze pale kumbe nguo Lazima afue Kila pahadi ya kikushika huyu shetani Manze pale panateketea Tuwate alimgoga tuthabia mosha ni mala iyo iyo Gai weno uhuliruo ni mudu wejaga Right Hanae Badu hapa yuangangana na maole maibilisi wawili Vipi vipi Chu hapa sasa neni ya vejo kuunda plani Makosa pale limuinulia jangili Kari ya hapo nugu Kisha Mwagiri wapare jivu Walala Kari zika zikwa Kakaungua hapo mdogo mdogo Doe Blali nugu Yes heri jamaa umie Lakini pale weje kumekishoni kumba shetani ya mekufa Kumbe Alimfikiri pale basi ibilisi ya mededi Nianje nianje Wacha kidogo kwa uparaka likuja wangangane Niwe vipi mambo Mutigi kame nyata iliwe Sisi tunakuanga juu juu tu sana Nikuza hapa mzinga Vipi Pata pale makushoto kulia Kafra shetani alikamulo Maskini kamshika mse mse
Besha pe vyaka uja kuonelea lolo manze pale ni kunonziro chaki. Pale kumbe kaupara na yu atakamwenze tu ni yaweje. Kale hale henume. Kale hale henume. Yatari walishikamana. Wote wawili makosa mori ofua mangua. Na kueleja kaupara manze pale aliumaumwa. Shetani na maskini pale kumbe ni aje. Wakadedi wote wawili right. Aliyesalia hapa hivi ninga shure kuraiha. Raundi isi mchezo lolo manze na kueleja combination ya wawili. Ibilisi namna gani? Wabe. Watu. Kukugu nuwana yenya. Hapa usipohepa. Vijana ni hatari kubwa hawa. He? Ale ya makue. Ala. Kwa hithero ike gudi kuenda. Let him go. Leave him. Tell me why I should let him go. He's Master White's student. If we harmed him, we'd be asking for trouble from... Exactly. He is a Master White. Yani he's Master White's student. Na hii ni kumanisha kumbe tukimuwinda. Ibilisi mwenyewe pale katakuwa kama mwanambaya. Safi. Mdosi wa kikosi cha wana Black Death Ninja. Chizi mwenye wali kuangapa vii pale kumbe na ukaweja kusikia haswa. Lazimu waweja kushirikiana kwa kila kitu, jambo lolote lile kuweja kumekishwa ni kwamba kumbe Shaolin Temple imeisha pamoja na wafuasi wake. Wao wenyewe waweja kuwa pale vii ndio makauzi. Asante. Na kumbe hapa vii pale wana Black Death Ninja vile vile walikuwa gana plani. Wakaweja kuonelea mwajua nini? Miaka ingine kama 10 hivi itakuja, sisi wenyewe pale ndio tutakuwa kumbe tuko na mipango ya kuja yani kushinda hapa kwa hili territory. Sana. Right. Plani zazidi kuundwa usiku na mchana. Wacha kidogo pale vini aje Herbert White hapa kuna mmoja kati ya wafuasi wake. Na kumbe kati hizi pale akaweja kupatiwa kibaru. Sasa pale ni waweja kumuingililia governor. Na kumbe governor ni moja kati ya wale wasee wanaoweja kusema lolote lifanywa na linafanywa haraka upesi. Asante sana. I wanted. Let them see Shaolin Temple in a heap of ashes. Askia. Master. I've heard that the emperor has left his palace. Right. Emperor mwenyewe kumbe sasa hayuko. Ndio, ilikuanga pale basi kweli msena ameenda mahepi zake. Sasa plani walionayo ni waweje kuhakikisha kumbe sasa emperor mwenyewe kweli ameadhibiwa sana. Kisha kusemekane pale ni wanashaulini wamefanya vile. Ongoza, Herbert White nikakuleja pale huyu chizi ni mtu wa mipango mingi. Anajaribu kudere, yani anajaribu juhudi juu chini kuhakikisha ni kwamba pale anatumia kila mbinu, yani ipatikanapo. Swafi kabisa. Niaje huyu ni machinery wake emperor. Niaje mambo. Enomo akanyambe ngamenya nikie mule ya leheruo. Asanti zaidi. Kamze kumbi alikuwaga na masupu wawili hapa. Yes, yote tu kumbe yuko kwa hepi zake. Na kumbe ukaweja kusikia kweli imepangiwa ni venye namba mokamzi angaliweja kudediswa. Hey, mzee tuigwa hawe natuwa. Na hile tu ni mwadhaka. Nodu muhikirie nyweli todie hikio mwende oriogi. Ni ati ya we. Mzee lia. Liogi ya na hinya. One ndio. Ni mwadhaka. You southern girls are so beautiful. I wish I could marry both of you. I wish I could marry both of you. Shave. Kotake ikiare nie mwene. Anaka kule tiga haka kikoro. Ula hiki ole yake biasi ya gabana weike. Mudo mwe. Tingsa. Wacha uchoyo nugu. Haisulu. Gavana kumbe ukache kipale vii kweli ni happy cheki. Wali kuzape vii wana daisheti ni wana Shaolin. Na kumbe pale ni kile kikosi cha wana Black Death Ninja. Tuwaka kwa hoyote hivyo. Naone ndiyo. Wengoja kidogo. Munene unataka ni wapatia nini? 10 pieces of gold wape. Lakini kumbe pale vina kuleja haoni machizi. Gafra. Walala. Walika kataka wachi. Kumbe governor na yani pale vina kuleja kweli emperor na isi mchezo. Walala. Nini maneno. Kamzee na kuleja huyu ni hatari kubwa. Atia. Yae. Enei tutu. Mitu wenyoi. Sata mtakipata cha mtu makuni. Tizama maneno. Kila kutha mudu anai. Kukabawe. Yes. Nani ya kakutuma. Tora geo tori ya guyeno. Kotari ya kikira hafunda. Wazimu. Wololo. Makosa pale kumbe sasa hivi pale adia weja kuingia ni kuanga ni huyu mashina rekadaisha na mnagani. Wana Shaolin ndio wakaweja kufanya hivi wanataka kukuangamiza. Incident. Yes. Right. Kauzi namna gani sasa? Lazima pale angaliweja kuleta ripoti baada ya siku kadha. Na kudaisha eti ni kwamba wale vijana walikuanga pale vi wametoka upande wa pili kule kwa Shaolin Temple. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Yes, emperor venye atasema. Wacha, lazima pale lile jambo litakapoja kuteketezwa, yani kutekelezwa haraka upesi. Huh? Yes, Highness. Shaolin Temple is famous. Askia. Many students who are learning kung fu for dubious ends. They planned the assassination. They planned the assassination. Munene. Wacha tuangamize Shaolin Temple. Wote sasa. Kumbe mpara nae pale alikuangamiza mkadaisha vipi?
Then we'll take the initiative. Surround Shaolin Temple. Surround the Shaolin Temple. Them all. Right, kill them all. But now kisikia vile brother na kuleja lo maskini pale vini kunonzero swafi. Cheki gidhana nyakati za mausiku usiku sasa. Wana Black Death Ninja wamepatiwa nafasi this time waje kushambulia pale viku le kwa Shaolin Temple. Angalia. Niaje lo maskini pale tule tu jamaa tunakuanga mawochi. Ukabare. Huyu alianza kunyonga nyongwa. Faster namna gani? Kisha. Yet wale machizi wanakuangalia zile manguo za wana Shaolin. Sasa hivi niazo wanapitana na wale wengine area zenyewe hizi. Ngae, hakuna ubaya. Yeah. Kaiko kukuragirika hapa. Hai, aduautiega we. Hapana. Hawani akina nani? Lo makosa. Vijana, visu. Wolo lo maskini pale wananyongwa ujinga ujinga. Waacha tu alafu pale vi kumbe maninjas wako hapa. Wolo lo. Sasa hivi manze pale wenzetu amna bahati. Tizama, speed niaze lolo manze pale wamekuja kweli na mikongojo. Angalia, kumbe wanaishikanisha hapa hivi pale ni ya kusambaza petroli. Kwani wanataka kumake sure ni kwamba territory ikiwa yote kijumla. Sasa hapa kuna hata mmoja mwenye na bomo pale vya mesalia uhai. Imagine, ulalai ni kubaya zaidi ya mbele dadi. Angalia. Okay. Mdogo mdogo namna gani lolo manze pale ile wa vijana wengi walikuanga mtuno sasa. Walikuanga pale vi kweli wamelala. Maninjas naondo hawa kila pahali ni aje. Wamekuja tena pale vi kiasi cha fujo. Wacha. We, wakorere ruo ninyo tuli unyoto na we dhia kabe kunywa iko kakieni iko kakidagi ya dhake de kine kina. Yee, kama taipu. Ya kina nani ya waga wanaweka mitego huku. Nugu. Nidia daila koma. Na matoro toro ya nikigiki bitos ya umaku ala kube nini manze pale vichunga sana kijana asiwe na habari kule kwa kagiza anaonekana ngikwe dawana nana demole umu ngamenye kule ya kukoma haisulu kalichomoka hapa watana nako tuende pale viku wa mishoni nyingine safi kabisa lolo makosa nara ilianza cheki kusambazo wa kila pali na una habari pale ile mikongo zoi miiko na nini petroli juu chini makosa tizama sasa lolo maskini pale viku kawaka moto kila pali wuboboye maskini pale kumbe sasa vijana wa Shaolin watakipata cha mtemakuni haya hee onyotori ya niwe oretana kohe ile moti okira kana mwashu lele kuhu walala haba tumsoo pale basi kumbe kamzi aliweja kuelewa pani kunonziru yani wazinga pale viku wanatakuja kututeketeza manze niaze lolo manze kuangalia pale aliweja kuona pana right yes ushaisikianga pale viku haba tamedamu ongota yes enyi ni kamze tu huwaga mnaona hapa lakini tata mtakipata cha mtemakuni wazinga Yani kuhira goko ne torei wase manze pale wanachomoka mtuno haraka upesi kilitu ni kukimbilia maisha yao wengine pale vina mabaket wajaribu pale kuzima Shaolin kumeungua vipi mambo sasa hapa vini tafash kubwa na kuileja angalia moti ya themai ni akina Han imagine sasa hapa wamechanganyikiwa wote brother basi pale kweli haswa mzee na jina Habat White plani zake zimeingianwa wolo lo kufika kule kwa maji wana Black Death ndio hawa wacha tu vijana ni wakata katwe wololo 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 wacha tu atunasema nini Habat mwenyewe yuko wapi kasemekana bado pale vi yuko ndani yani yuko ndani na wana Black Death Ninja ndio hao mwanzo pale wamejaza hapa vipi vita ni muhirika ndugu namna gani ni kamba ya pitwa na wewe aya Habat namna gani mwanzo pale vi kuja kufika gidhani loja kupata ai hapa hata yani hata huu moto pale si kitu yes wakuzimazima na inywe ngomweka kama make niko na weka itongo nini right akina Han ndio walikuanga pale siku na wakienzi zenyewe pale wanoma aje mambo wanana Wu-Tang and the ninjas have invaded us. Everyone must leave. Everyone must leave. Na tutaacha Shaolin. Kumbe pale Habat ndio aliwejwa kudaisha pana. Sasa maisha ya kila mmoja pale ndio muhimu kuliko pale hili njuma. Wata liteketee sasa. Imagine. Master. Modo ni olire kwa keru ha hatiro kodugi. Maskini ndugu na kuleja pale kweli. Ah ni uchungu mwingi. Vijana namna gani? Wakatakatwe hapa. Imagine. Mpaka asubuhi yake bado pale viuna habari Habat manze pale viu walikuangawa na hepa brother bado pale viki ile kikosi cha wana Black Death Ninja walikuangawa wamewafuata bado walala nini kufika hapa ya nikeru tuona kano usio eneo guruki we hao natumia ma special powers kaitongo mwemenyererei tukangae ni anyabatia makosa huyo maiti ya
Wewe mjinga, unafikiria wewe uwezi chapwa? Shuka chini. Wazi, walikuja pale kwa fujo, walikuja kwa wingi daddy. Tizama mambo sasa hivi maninja sapa si mchezo. Vipi? Wadana. Oi. Kama tu yenyewe kama suli ni nyonge wewe. Hiyo ni gia namba sikana. Haisulu. Wewe kufa. Shukuna. Right. Habatali baki solo. Tatapa vini mnganga nolo maskini pale vi kweli kamze utawezana nini? Angalia. Pokea. Atatia. Mzee. Geuke, habata, habata. Shukuje. Ala. Kafra. Wewe. Chunga. Siraha ni nyingi hapa. Walala. Hei. Ini atia, alikatwa pale kumbe wajinga na kuleja hapa si mchezo. Combination na kuleja manze pale vingine noma noma. Wata, na bado pale ukawa na habari habata. Waita liwasili. Ni waze mambo. Wa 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 wa. Tokire, mzee. Sasa nikidhana wakati wako. Baba ni kunonze rozaidia sana. Mara moja sasa kumbe habata kaujua kudaisha vipi. Liwalo na liwe ndiyo mimi ni unaeja ukaniangamiza lakini. Milele dawamu elewa ni kwamba Shaolini haitajaisha. Na we mwenyewe pale kifo chako una siku kala. Pokea. Reketo wabe tukura gai. Hawa wengine pale tutawaua badai. Kamuze. Neke. Lotahika higo. Makosa. Kidogo. Shao shu kumbi aliweja kupokea ripoti yenyewe ile. Na ikawa namna gani loo manze pale vii kweja kudunda inadi alishangaa zaidi. Jua Shao shu mwenyewe ndio aliweja kusika kuwa ni mmoja miongoni mwa wale wanafunzi. Lakini msee mwenyewe anakuanga na familia. Oje, habatori ni pale ni maiti. Shao shu kumbe this time akaweja kata kauli liwalo na liwe. Sasa hivi loo maskini pale huyu mjinga na jina Habat White kwani amekuwa nani yeye mwenyewe. Kamzee alikata kauli lazima pale atakuja kumuendea shetani. Ah, machizi kumbe wanafurahi hapa. Congratulations. Habat White, you've completely destroyed Shaolin Temple. From now on there will only be Wudang. Walala. White. Wasikia nini? Kauzi mwenyewe akaweja kudaisha uridi Shaolin sasa imekufa. Imeisha kabisa kutakuwa na wana Wong Tang peke yake. Lakini kumbe chizi alisema pana ni wana Wong Tang na wana Black Death Ninja. Nyi wenyewe isipokuwa ni nyinyi mwanze pale atunga lishirikiana. Lakini bado kuna wachache wamesalia. That some escaped. Like Lung Wu and Officer Hung. With them still alive. Wasikia nini? Kuna ujamana zina Officer Hung mwenyewe pale kumbe na yule kauzi mwingine. Yes, jamaa mwenzetu na jina Shao Shu. Lazima wasakanyanwe na wao haraka iwezekanavyo na waweze kuangamizwa speedy speedy. Chizi akiwa hapa bado zoezini. Chaki, siku hizi nikakuleta natumia ushaito. Kafra, kumbe Shao Shu alijifanya Macmende akajileta mwenyewe. Waacha kidogo leo maskini pale vi kweli kweli. Kamzi amejam kiasi tosha. Hata kapale basi kumbe kulipisha kizazi. Ndoe mwiri hanelia niwe moru. Kamze, juzi ulikasakata. Lakini leo hii manze pale kumbe chunga zaidi. Wow, Habat White manze pale amefikia kiwango fulani na kamze amekuwa pale vi wrong number. Notorious sasa hivi. Angalia. Ati nini? Kumgusa hizo ni ndoto. Walalai. Siambe kuwa kitu ingine mbaya zaidi ya sana. Vipi? Ayo. Ati finger jam. Ati finger jam. Wata. Squeezy. Nimeka ukatu ile mbaya. Yangsa. Ongota. Right. Waya. Hey. Huyu chata. Kumpata weak point yake hiyo na kuleja ndiyo noma. Yeah. Niuleta kukuruta boringo. Uwe mjinga. Kuta kitana. Waya. Mori waliumia vidole zake hapa. Makosa na mnagani lulu na kueleja hapa si mchezo. Angalia. Sasa nianze kutuarwa. Nianze kupele kwa. Wacha. Wene wekwe nini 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 kukwe uragira. Wohaha. He. Kumedhuka. Aki angai. Tuende. Waya ya. Waza lipuliwa pale na kueleja. Sasa venye ulinifanya nataka ukufe kifo pale vicha uchungu pole pole. Una bahati na uibilisi kabidi pale vina chomoke. Shao Shu, ile vita mepatana nayo na kueleja pale vini ingine noma noma. Huyu pale likuanga ni wife yake. Ni aje mami hei. Ukayake vile kweza mutuku. Nika lile hei. Ai. Vipi mambo. Madhe pale kweli yuwaona loo kama mwanambaya. Asafi kabisa tuampata suling katoto kadogo. Kuluna kiarone ka ahiri ile ndio hali ya kete mutahiri yake kobeke ya mai nyenye
Sulu. Katoi pale vikweli ni kuja kuletea maadhi pale kikombe at least ya maji. Anaonekana pale vikweli mami yako na stress amechanganyikiwa nini? Kata kiu maadhi. Yes, usijali. Buda lazima atakama na ni lazima pale vya atakama na ule mkate uangana niletea. Ngoja. Nyi mnasema mkate. Amjui pale vile yo buda, yani buda akaweza kupata na pale vina makubwa tena pale maovu. Aduka makendo eruka. Yeni. Wait for. Wewe nenda pale vinda ni ya nyumba. Yes, uweje kumngoja babako. Asante. Oi kamze ndiye huyu. Mzee na kueleza ndio huyu amechapwa nekewani. Unauliza. Wa. Kube katoi kaliona huyu huri tu akatekira aturi. Jehova. Mzee, ino ni yebo yebo uratigana huko. Wa. Tekira. Neko hetanu. Oje. Yani buda mbona pale vi uchapwa hivi? Waacha kidogo niaje niaje. Ndio maskini hapo hivi kumbe kamze aliyojua kumwahidi pale niaje niaje suling. Come. Getutaidia. Sababu ni kwamba kumbe hapa mambo yanaonekana pale ni tofauti. Herbert White amekuwa pale kitu kibaya zaidi. Naamini usiamini sasa mwenye amesalia kama descendant pale wa wanashaurini. Sasa imagine ni generation nyingine ya kina, yani ya kina Suling. Neke, kairetu kaliweja kuonyeshwa woshe. We mwenyewe pale basi kube. Ndio utaweja pale kutusaidia zaidi ya sana. Asante sana. Woo, baada pale vini ya miaka 10, unabari ni aje buyu alikufa. Madhe akaiaga dunia. Suling akabaki pale akiwa mtoto wa kipekee. Yes, ma respect ni za mwisho mwisho toi hapa. Na moja kwa moja sasa pale kumbe. Yes, yote tu pale ni kuweja kuheshimu yani wazazi wake kabla naondoke. Kumbe, hapa alikuwa gana yomanyo iliyokuwa pale vi kweli inahusika sana sana pale na staili nyingi za martial arts. Ikihusika ni ile staili iliyokuwa pale basi ni ya finger, yani finger jam. Safi. Na sasa toi, mwenyewe pale akona kibarua kigumu Suling. Sababu gani? Lazima imagine aweje kuwatafuta ma descendant wenye na bomo kumbe sasa hivi hajui ni akina nani waliokuwa pale sasa ni wa wana Shaolin. Zaidi ni waone kana kwamba kumbe sasa Shaolin itajisimamisha siku na wakati mwingine. Dad. Ma. I'm following your wishes. Just as you asked. Aha. I will give the manual to the descendants of the Shaolin monks. Exactly. I will give the manual to the descendants of the Shaolin monks. Asante sana. Na zaidi pale basi kumbe ni aje ni aje. Kike, elewa ni kwamba kumbe nikakuleja manze pale viki barua lichonacho ni kigumu. Sababu si pale anapeleka, ni pale anaenda kuwatafuta wase. Wenye namba mumpaka lohi wanakuanga mafichoni sasa. Imagine daddy. Right, ulikuanga unauliza starring yuko wapi. Ndiye huyu pale Alexander Lau wakiwa na mwenzake Mr. Wong. Sababu ni kwamba kumbe nini? Vijana sasa ndio the third generation ya wana Shaolin. Amini usiamini. Huyu mzee ukasikia na jina Mr. Han mwenyewe pale tu ndiye aliweja kuepuka kifo kutoka mikononi mwake Herbert White. Bahati nzuri sasa akaweza kumchukua Alexander Lau pale kama mwanawe na Mr. Wong pale basi kama mwanawe pale nduguye. Sasa Alexander Lau na Wong pale basi ni makazin. Lakini kumbe mzee amekuwa pale akiwafanyisha zoezi zingine mofaya mofaya. Zaidi hawa tu ndio wamebakia pale upande wa Shaolin peke yake. Oya bodo, kama kakania. Walala. Kijana siku jana ndio na pale vini mnoma. Kumbe huyu naye anajifunza style iliyokuwa pale inatumiwa na babake iliyokuwa nyingine pale vini noma zaidi ya sana. Cheki. Manze pale vi kumbe hiyo ni chuma. Morio pale vi kweli yako na style zingine noma noma. Wa wa wa. Wa. Yes, anaikunja mviringo hiki kini kile hura morio wakwa. Hiki ni kiavuka. Wa wa. Angaja ya. Vipi mambo? When yet? Habiao. Dad. Javier, your whole family style is almost up to your father's level. Thanks for the compliment, Uncle. Ask ya. Dad, what about me? Eni nani? Wakira. You. Wata, kidogo pale basi kuna kiki aliyekuwa pale yu ajulikana kwa jina Wong Meng. You're just like Officer Hon. Yes, kawaida uko sawa pale kama Officer Hon, yani babako. We, tiga kumugadhiriria mini kiwa saizi yake nilikuangata mnoma kumuliko. Come on. Tiga kakuiraga muru guo guo wedu na gatoe bara. Lakini, kube kamze huanga nataka pale viku eli kidenani ya kue mnoma. Eh, buda nafikiria pale vitu kotonzo. Lakini, sasa hivi ene wapale tu wawawili ndugu na kuleja wenyewe. Ndiye pale viku eli.
kikingi ama pila za Shaolin kwani hawawezi takikana pale viko ili waweje kupatana na maovu. The matter of life and death. This is a matter of life and death. Aye. Pale viko je kumpata huyu ibilisi atambulika naye pale kwa jina Habat White na kuanga si mchezo. Sure. Yes, amjaiwa je kumuona nyinyi wenyewe pale basi akiwa vitani. Toka chobe tungunguane. Safi. Women pamoja pale vina Han wenyewe ndio wamesalia tu pale kama yani wana Shaolin. Please. Na zaidi ukateki pale wanakuanga pa kitakani. Sana sana ndio pale viko waweje kuona kumbe kama vijana wenyewe pale basi watajitokeza kule mtaani na zaidi pale Shaolin waje kuwa na jina siku na wakati mwingine. Brother ni kubaya. We're counting on them to rebuild Shaolin. Eskia. Can I be lenient? Tell me, have you had any news of other Shaolin survivors? Wasikia nini kawaida kuna wengine pale bima survivor? Sijaijua. Hata sijaisikia. Lakini sana sana nikishawajua kupata yani nikishawajua kupokea ripoti mzee naweza nikakwambia. Safi. Vijana hapa hivi ni dizzy. Kumbe ghafla pale kile kikosi cha wana Black Death kilikuanga kimeingia kule takani mpaka sasa kiko karibu pale vikuwafikia wenzetu pale na penye wako. Vijana wake wa zoezini wamekuwa pale zoezini milele hawajajua kuona pale vima chizi wa kutandika. Angalia mambo. Ni aje lugha no maskini pale viki. Mzee akanitua na kwa watu wako gagara na tu. Dakika tu menye hali yako mazito iko rako ikinyete. Ngoja. Machizi ni aje mambo. Shuka nani. Right. Vijana na kueleja pale vya wani hatari kubwa. Moto wa kuotea mbali ghafla. Women usiingililie hivi itaongoza pale vitu je kuona vijana wanaweza fanya nini sasa. Asante. Abiao na kueleja huyu ni mjinga. Wewe. Yeah. Eh. Ah, mitugone weo, hizo ndio tabia. Alexander Lau, wacha. Okay, sawa sawa. Pokea, mujinga. Hey, hakuna kusamewa. Wewe, hapa ni silaha pale zikuwaruzane. Makosa, ya, kehiga ini. Ongota, nani, kujificha ni umakmende, ndakuangamiza, gafra. Tamani shika shika angwa, unashika nani wewe. Hey, neginya kado kwa dirathi kutapa mjinga pokea amkua nugu. Yes sire. Kengine hapa rusha kinga kitu kisha wala lai baba ni kubaya. Hey, vijana wako wamekuwa wanoma jo. Hawani ya kina nani? Wana Black Death. Na sasa wakiwa pale wamefikia hapa, inaonekana pale sasa sisi wenyewe tutaweza kuwa na balaa. Hii ni tisho moja kubwa sana. Na lazima pale vitu waje kujichunga zaidi ya sana. Asante. Vipi mambo? Wewe wacha pale vini songe, jua ni kwamba Women alikuanga pale yuaishi kweli kwa territory fulani ya waliokuwa ni wasichana bado walikuanga pale wachache wakabakia wa wana Shaolin. Alafu sasa pale vi kamze na akina Alexander Rao hapa pale na akina Biao. Mira koma jamaa kuhuga kuhuga. We Buddha. Ah seni akina nani? Who are these guys? They were Yiho ninjas. Aha. The assassins Master White brought over from Japan. Walala. Aya kiko kwenye kwa maana le. Toko mora kose. Ending. Abiao. They were just cannon fodder. You still haven't seen a real ninja fight. Why you still haven't seen a real ninja fight? Nyinyi hamjaweza kujionea vita kamili pale ya maninja. Na si mchezo pale kumbe chungu hujatizama kule kwa lile territory la hawa maninjas brother. Jua ni kwamba nikakueleja wana Black Death na walikuanga na mpango tangu yani hapo walikoje kusikia Master White yuataka waweje kuwa pamoja. Machizi sasa hivi ukacheki wako pale vizoezini wakiwa serious. Sababu gani? Plani walizo nazo ni kuweja kumake sure tena na wamechukua pale ushukani kutoka kwake Master White. Kadhuri kau, ameongoza sana kwa hiyo miaka. Sasa, nigidhana wakati wetu, tuweje kuona kama kumbe sasa msemu nyewe, tutaweja pale kumuangamiza. Kisha sasa, wana Black Death Ninja waweje kuheshimika kote hapa nchini. Mwaona nini? As in Jen. Carry on as we have for the last. Right, kwanza fanyeni zoezi nitawaambia siku na wakati ni upi. Gafra. Waacha pale basi kumbe huyu ni messenger. Yuakuja kuleta ripoti uridi pale kuna wengine wanne wenye na babo pale wamego missing daddy. Bula lai. Wewe gaitongo joroge monio kama no gotire kondo baroneka. Ala. Wewe harakisheni. Wanakufa hashtaili gani? Ilikuanga imesemekana pale walikuanga wameenda mawindoni. Sasa ni kumaanisha kwamba lazima pale basi waweje kutafuta yani kutafutana nao, waweje kujulikana nini pale vika kauma na mbaya. Yes, kwana wana Black Death Ninja wameanza kutumwa mbaya. Huyu chizi ameanza pale vi kweli. Ni kuja kuambia wasichana ndio kwa wingi. Chunguja sasa kama haka leo hii kamedaradarwa. Jua ni kwamba kumbe fala manga bado huanga yozidi pale kufanya ukarabati wake hapa.
wadadae kamanzi namna gani chunga zaidi wewe unasikia pale basi ni kupembelezwa kumbe unapembelezwa ndio pale uangamizwe hapa hakuna mchezo ulala chizi anakuanga wrong number huyu Wohaha. Wacheki nini? Haya ndio yale mambo pale vi kauzi huanga yua yafanya. Mamanzi maskini pale kweli huanga waumiza umizo walolo kiasi chenyewe. Safi kabisa. Wacheki pale kumbe sasa kuna mwingine hapa likoja kuona venye mambo pale yanaendelea. Na kumbe kike mwenyewe alikuanga eti ni mpenzi wake pale huyu mzee kwa jina Herbert White. Na zaidi ya sana, kumbe manzi mwenyewe alikuanga bado ni mmoja kati ya wafuasi wake. Yule mwanamke kule kitakani atambulikane pale kwa jina Woman. He, ni hadi geta oje kiole ole kaka kule. He, niona dile na dhena nawe. Wewe ni mpenzi wangu. Na ukweli ni kwamba kumbe siwezi nikakuadhibu. Yes. Wololo, kairetu namna gani? Chunga zaidi pale kweli kuja kudanganyaliliwa na huyu mjinga. Wewe mwenyewe pale utakuja kukipata cha mtemakuni mwenyewe. Mhm. Yes. Kasikia ni kwamba chizi mwenyewe huanga hataki kuona mambo mazuri yakiendelea. Hey, kara. Wacha hapo umevalia juala. Nyangao, ukitoka hapa utakuwa pale umeelewa yani Herbert White ni kumaanisha nini. Cheki. Uh-oh. Oi. Chunga zaidi. Hapa hakuna mchezo chichi. Kucheza cheza na huyu ibilisi na kuelee jamani pale utakaushwa ile mbaya. Walan. Huyu ni Sulen Mado pale hivi kairetu yu wazidi pale kuchafua kichaka. Zaidi sana sana na weje kuona kana kwamba kumbe zo manze pale hivi kweli atakuja kufaidika toka area zenyewe hije. Makosa kumbe kaweje kusikia kumbe kuli kikosi cha wana Black Death Ninja na huwa alikuanga pale hivi kwa msako wa wenzao. Gafra gafra. Lololo maskini pale kasupuka liweje kupatikana. Najua ni kwamba pale hivi hawa wana ninja wakimpata mwanamke mala hiyo hiyo wanampelekea pale basi kumbe yule gaidi. Wacha. Yaka ne kagira. Sasa ukimuona Sulingu unaweza fikiria ni innocent akaelewi. Kafra. Bebe. Hey, kakware. Kari garino. Ala. Unakaelewa. Lakini masikini pali viku mbekamanzi. Chunga zaidi hawa wana Black Death ndugu na kuleja si mchezo. Wacha tu. Hatu nasema nini? Unataka kudaisha we ni nani? Ongoja sa pali viku utakipata cha mtemakune. Lo masikini bilabda bahati zitoke juu kwa mwadha nizi kunyeshe kamvua. Kafra. Ushonewa wakudha. Ye. Yeah. Wee. Chezeni na Wong Meng. Hapa ni territory lake. Goja, huni wako wa. Dakoba niruo. Ati nini? Waseya. Manze pale vi chungeni sana. Nyumna muona tu mwanamke pale basi kweli amekuvalia kama mukori no. Lakini, huyu ni hatari kubwa. Ati atia. Kukuonesha ushuona, ha? Watu wa daraga kurana. Goja. Manze pale kweli makauzi wali hepa. Suling na kafraya. Zahidi pale kumbe sasa hivi na ikabidi pale Wong Meng ni awejo kumpeleka kwake. Juwa nikakueleja chichi ukamcheki pale vi anakuanga kwa territory lake Herbert White bila Woman kuelewa. Na kumbe sana sana pale basi kweli wanga ama kike anaweza kafichua siri. Ndiye huyu aliyojua kuonyeshwa nenda panga pale sababu ni kwamba huyu kike atakuwa tukiishi na yeye sasa. Kike wetu unaye ndiye huyu mambo namna gani? Awekewe kahawa lakini pale kuna ishara fulani yuataka pale kumuuliza Woman. Aje mambo. Nitaka hoa wenyewe. Ai, ene drago kurana kana ne drako menya. Kafra, ishara yenyewe ndio hiyo. Tunaelewana? Tunashikashikamana nini? Kumbe nini? Asanti sana. Hiyo pale basi kweli Wumenga alishangaza zaidi. Kuwa pale basi kweli kairetu mwenyewe ni mmoja kati ya wale madescendant wa Shaolin. That's right. You see, in fact, Lung Wu was my father. Askia. Where is he now? Wa, budako na yuko wapi sasa? He. Osi ya kuirete niyo miaka iko mimi hetoku. Hata mamangu ndiye alikufa juzi. Imagine. Na sasa hivi, kumbe pale hapa kuna ile manyo yenyewe pale basi. Kijitabu lazima kiweje kumuendea pale msi atambulikane kwa jina Master Hong. Sababu ni kwamba kumbe, kike ndiyo alikuanga pale basi ya muonyeshwa na babake. Tangu akiwa mtoto mdogo. Sansana. He lives only 5 miles from here. Right, he lives only 5 miles from here. Gafra, ni wewe nani? Kumbe ni chichi. Kiki alikuanga pale vii na yuwa skiza. Oh, we kwenda. Wazibu, jina uru. Ha,
hayo. Lakini chichi aliweje kusikia pale vi kweli wenzetu wa kibonga, na moja kwa moja ile ripoti akaja kumpelekea pale yule ibilisi. Angalia kaile tu ni Delaila huyu wanala ananiweka gambo. Nilikuwa nimepanga hivi umeng, sababu ni kwamba kumbe amejifanya pale Macmende tumuondoe. Tukimwangamiza sasa. You promised I'd become the head of Umeng. You won't forget. Askia. Kumbe sasa chichi chenye yuataka kuwa ni mmoja kati ya wale wana Umeng, na sasa aweje kuwa pale vi kiongozi. One ndio. Hawago etadula. Na kumbe kairetu asiwe na habari manze pale vi huyu jangili pale na yua mtumia mwenyewe. Kidogo. Herbert White lazima pale angaliweje kuitana kongamano na wale maninjas wenzake. Aha. Na loo hii kumbe sasa already kunayo kazi imepatikana. Lazima pale yule kike na aweje kuangamizwa. Isitoshe, pale kuna kile kijitabu, lazima vile vile pale kiweje kupatikana. Yes, kike amejulikana mpaka pahali na penye yuko sasa hivi. Wait for you. You three have helped me so much. If Wudang Temple is now master of the martial world, it's entirely because of your help in destroying Shaolin Temple. Aha. You're much too kind. We also wanted to kill the Shaolin monks. Pity. We haven't been able to kill all the survivors. That's right. And the worst is the abbess of U Mei. She's a real Miss Goody Goody. She found survivors of Shaolin Temple and gave them shelter. Exactly. No need for you to deal with her. We'd love to take her on ourselves. Bas, no need for you to deal with her. We plan to take her by ourselves. Safi kabisa. Huyo mwanamke kwanza ametuudhi sana. Between... Yes, sisi wenyewe manze pale kumbe, juzi aliweje kututandika. Sasa, ningidhana wakati wetu pale wakujua kulipisha kizazi. Swafi. Kumbe habatu waitu wanga yuwa furaia sana. Wale maninjas wakujua kusema pale vile, zobno wenyewe pale vile watakapoja kuifanya. Safi. Tukishafanya vile, at least manze pale vile taweje kuelewa mambo baadaye atakuwa namna gani. Walan machizi pale waliweje kupatiwa kibaru. Wong Mei mwenyewe ndiye huyu pale wakiwa na Suling pale vile vile. Yes, mmoja kati ya wale mamanzi wanaelekea moja kwa moja ni mpaka kwake Mzee Hong. Mambo namna gani kabisa kinyume na matarajio yao, wasiwe na habari kwamba already pale washaweja kusalitiwa. Wapwe wameanza kuta. Kumbe pale ni kile kikosi cha wale machizi. Aje maneno wololololo, wacha tu wanakuja pale vina udinga. Ongoza. Umeng can't escape now. Why? Nawa, Feiwa, protect Miss Long. Right, ilisemekana pale basi kike na weje kuwekewa ulinzi. Kisha na maana sasa manze, pale vimadhe na weje kungangana na hawa machizi. Jua pale kile kikosi na kuleja ni hatari. Kumbe, woe, chichi, mipango alionayo ni kuweja kuperemba pale kile kijitabu. Moja kwa moja sasa pale elewa ni msaliti na wenzetu wasiwe na habari. Kike nae, walala. Ujuna kuleja pale kweli ni hatari. Kairetu, lazima angalijitetea sababu ni kwamba kumbe already kumedhuka. Na sieti ya nakaelewa vile. Wacha, wateki pale vi kumbe ni aje chichi. Hapa vi kweli wa dhimira dhimira. Ngoja, urago ini ndile naro. Mi hajangu tu pale ni vyenye na bomo kweli nitakapoja kufaidika katika hari ya hili saga. Tuendele. Walala. Acha tia. Kumedhuka. Kumeharibika. Oi, kamanzi, huyu aliangamizwa mala hiyo hiyo. He, ene matide ruriho. Wong Mei kawe kike kaweja kuelewa ni kunoma. Gafra, aliperemba ile manyo pale basi kaini ajia. Kumbe huyu ni msaliti na kueleja. Chichi, mbona pale basi kwa huo muda wote ngoza? Huo amekuwa mmoja wetu niwe pale vihu kuanga umeelewa tu. Imagine. That's right. So that means the previous abbess must die. Now, you're with Abbot White? Yani we mko pamoja pale vina Herbert White. Na wege kugea kugea koruo gege shongi. Yes, utakufa viujinga, utakufa viushenzi, utakuja kunikumbuka siku na wakati mmoja. Nikimodo sharaja lilio guwa masonko, mtimore, safi kabisa. Sasa mavi pale kumbe ukipate chomte mwakune. Mambo na mnagani mami hapa vya lueja kuelewa ni kunonzero zaidi ya mbele. Vipi tata, lazima pale vya weja kunda plani venya takapoja kumuwa kwa Suling kabla pale kumane mbaya. Ongota, waba. Kwa hitana, kukuri, kukumabiria kubuka. La la la, patuwa pale kumbe ni ajilulu. Makosa, madhe kwenye kuchokia mejeruhiwa. Na unda plan B, wajinga pale waonekana wa mzindi nguvu na mnagane. Walala, kisha wa mjinga leta hii pale kago. Swafi kabisa kumbe kisha ni kitu ni kuja kuirudishia kairetu. Kamuonyesha pale viwe ishia. Nenda uita usaidizi sa. Dothio kati yote hivyo. Henya na kaikora kwa gurumo ya mwena waki ya deo. Isho nesio mofaya. Asanta. Vipi mambo? Bado madhia weje kwa chope vya kingangana. Gafra. Ndugu na kuleja liweze kana. Chunga zaidi. Walala. Patu wa pale. Ya.
Hii ni shaitani. Goza. Mambo badu. Wohahai. Ya. Mokoro. Tua kuila tukuku kurulia. Omake. Angalia. Wololo, wololo, wololo. Wongmeng. Mighty. Wata niyaje niyaje kamanje. Bado po viyu wajarubu go missing luga niyaje niyaje. Wololo maskini pale vipi mambo. Ah, vijana nao. Siya diya guru moko hita. Hea. Niki. We did you to turn the commands in a kill Nakio Kago Netua. Wah, Mr. Yanni, Mr. Hoku, Chicky, Sasa Alexander Nikureka. Sinicum for you to my quanza first aid. The first aid, you have Munion Mundo Zimun. Why? What an enemy woman, Kakidogo? I know your quipata palivi, Leichi Manu. Namna Gani. His name long? Niki Rogare. Nino Nete Magania. Aya, Kumbe Munio Palivindio, Mr. Han. Anyway. Safi. Na babako. Oishe, uyu alikufanga pale visa mani za kale. Hi. Uwe noni mutigaru. Sana. Woye. Haba tu wumeng. Mami. Ha ha ha. Ya ya. Tizama luga lolo maskini pale. Morio bado anaelewa hatari inazidi kuja. Kama wamefika pale kwake wumeng. Onanda atigia dikoshiga nona. Goko die tofora. Vijana sasawa. Wakaushe kidole. Kumbe sasa nile style. Lo. Leune hende moko heja tiga umuradu tatothuri. Ngoja. Ile style inakuanga pale kumbe si mchezo. Wewe. Wante kipale vio ati ati kudunga dunga mbele. Wanafikiria tu pale vini kudunga dungililia. Wapi. Makosa lo maskini pale kumbe hii style inakuleja pale inakuanga kali sana. Finger jam. Ukisikia pale vina ituwa finger jam. Ni kukausha kidole pale vini. Kumbe. Kaire tunayaliwejo kuleta maji hapa. Ini miti ni shamba babangu alikuanga menionyesha sababu najua hapa hivi kweli kuna watu watawika. Nene nembo tukanioadha vaina kaliyali ya haisulu. Ile kitumba ya mbaya haisulu. Vipi vijana loo maskini pale hivi kweli kabla hizi vidole zikauke. Heee kwa kore kuna towara angalia. Ai baba kutile stailu teno kwa kone kutuojia angalia kume namna gani lo wateni ujinga toka hii. Kabawe ni watu igui hana. Wacha pahali wanarusha kaikare kereke nakeyo. Uza manze pale vikweli wanasikia vidole zime. Yani zime. Anko. Zime kuwa nare. Manze anko hapa hii style pale hakuna mtu anaiweza. Wacha ni ujinga. Hiyo ndiyo pale vi moja katia zile style noma kabisa za Shaolin. Na kama hamtaweza kuimaster, jueni ni kwamba kumbe Herbert White atakuja kuangamiza nyinyi wenyewe. Na kumbe mkaweza kusikia nyinyi ndiyo madescendant peke yake ya Shaolin wamebaki. Kwenda rudini zoezini imagine. Koneko kuwa safi. Wakaushe vidole. Vipi maneno. Vidole zinatokwa damu. Vipi lakini kumbe mtia hakuna kuwasamea hapa. Vijanamu lisketi ni kwamba kumbe sasa eti mmestunya. Huo ni ujinga. Alexander au Mdorogeli ya kuhigano watiri udwaronia. Uza. Aje maneno. Wolalai. Morio namna gani? Yuajaribu kustunya vipi? Asanta. Imagine. Sasa zoezi ni kidole peke yake. Zaidi pale basi kumbe nguvu zote za mwili zioje kudurudi. Yani kurudi pale vikule kwa kile kidole kimoja. Angalia. Baba namna gani? Vijana watajatoboa ama vipi? Mwagiragelia. Mwagiragelia. Kiasi tu. Ataka iritu waliojo kuone nyewe pale vikumbe vijana mnajaribu hapo si mchezo. Walana. Luga namna gani zuwa ni kwamba baada ni ya huyu kike na jina chichi msaliti pale vi kuja kufanya kike. Yani kuja kufanya pale vi Wongming na weje kuangamizwa. Alidaisha ye mwenyewe ndiye ataweja kuwa pale vi Sonko walile territory. Na sasa vi yuwa jigamba na kujisikia sana. Sababu ni kwamba kumbe yuwaona hapa mikononi mwake huyu mse na jina Herbert White. Sana sana hakuna lolote litaja mtoa toka area zenyewe hiji. Asanti. Sasa wako na kile kikosi cha wana Black Death. Yeah. Asanti sana tena pale kweli amekuwa moja kati ya hiki kikosi cha wale yani kwa lile kongamano. Yet. Let's drink a toast to Askia. Youngest and prettiest master. Oh, cheers. Cheers. Yeah. This is all due to Abbot White's generosity. I could never thank you enough. However much I try. Hey, did that old bag tell you where Officer Hung is? Why, no. She didn't. But she was dressed in peasant's clothing. I'd say he's somewhere around here. We'll organize search parties within 100-mile radius. There's no way he can escape from us. Well, I Eskia. Help.
Here, let's make a toast to Abbot White. Oh la la. Thank you. Machizi namna gani? Yote tu pale kweli. Ukajua kusikia tu ni mipango venye namba mohaso atakapojua kumpata Master Ho. Lenye pale hivi Abbot White hakuangana habari nalo ni kwamba kumbe Master Ho alikuanga pale na vijana wengine wakali wawili vile vile. Inapina. Safi. Hiyo na tutigo ikalamuno. Ni tulona leo maulu mali ya mwina mole. Ndio tutie momeleria. Wacheni tujikate. Machizi na ikabidi pale hivi kumbe ni wabuje kupata kuondoka. Habata kwetu wakajua kubakia pivi na kike. Wendo na kuwela ni mwishu woyu. We usijali. Lakini vipi? Chichi, chunga zaidi nikakuleja hapa kumbe pale we mwenyewe unajiroga mwenyewe. Warriet. Ni jioni nyakati zenyewe zile githa. Gafra gafra lolo manze pale hivi kumbe unabarini aje. Kamzi aliweja kuguduka lo brother na kuleja. Ai. Yeni kikuradhi na bere. Gafra. Woi maskini pale kumbe washajulika na pale kamze mwenyewe na yuko hapa. Brother ni kuno nziro zaidi ya mbele. Kwa wale madissident wengine wote tuliangamiza. We mwenyewe kumbe umebakia hapa kwa muda. Ilisemekana nigedhana wakati wako tata. Lo maskini pale viva baki Alexander Lau. Una bahati leo ni leo. Angalia. Yes. Na ukawa na habari machizi tu ni plani na mipango ya kuja kumekishoni kwa mba kweli. Kabisa wote wameangamia. Wote wameyaga dunia. Hii. Mudu neshumo yu. Lakini nyambe dilu na tutu tuhudha hudhu. Walala. Kamze. Ati nini? Utaburuka lakini daka mwisho bado pale vita patana na wewe. Wacha. Makosa. Chunga. Yes, kila pale siraha ya hawa majangili ni kombora. Angalia. Walalai. Kamze. Hepana na siraha lolo makosa. Hii. Ngaka nikaduka. Leke gwe huriri yale niye. Wacha. Kusa kusu wakina Alexander Rao kudunda inadi walipata. Wa. Modhuli oge. Ukaka dohore kaka kwani nani uyo anakuchapa. Kasemekana pale Alexander Rao make sure ni kwamba kumbe pale vimu mehepa. Haya. Kwani kuna wengine? Maskini pale Herbert White hakuamini. Ala. Hawa nao ni akina nani? I feel. Vijana walikata kauli eti ni mnganga no. Wacha pale sasa wasikie uzito wake Herbert White na ndio mse kuanga yuwaambia wafanye zoezi bila mchezo. Angalia. Babani kunonzelo. Ndugu ni kubaya. Kai yanone chuma. Wai kai. Alexander. Chunga. Umesikia nje huo uzito. Kwara kabisa kijana. Maskini mse akawajua kuona hapa hivi vijana wataadhibiwa. Na kumbe sasa ukawajua kusikia wao wenyewe ndio tegemeo. Brother ni kubaya. Abiao kike wetu naye maskini pale suling walianza kuumiza umizwa. Wacha tata mtai hapa hivi ni ngangane. Ilisemekana namna gani nyinyi ishieni wataneni na mimi heli pale kumbe sasa nijitoe kafara. Hakin na todo doji kuwagane kukukana. Doreke kuragane liye na familia yaku. Mothi, yani mothire biyo. Wewe kijana. If you don't leave here, I'll disown you as my... Right. If you don't leave here, I will disown you as my own son. Ni todo doji kuwagane. Kwa rapta. Kana kuigire kerumiga kutura wido wite mukonyo. Miati ya we. Alichomoka. Herbert White kuona vile alidaisha pana. Hakuna hata mmoja atasalia. Maskini baba hapa bado pale viu wazidi kupata na ma... Ay, kana tushoke. Wacha. Utithie. Ishiani, wewe msirudi hapa. Yo, yani pale vita mamwenzetu ni aje Alexander apeje kubambwa kamze. Alimuonyesha Herbert White hakuna pale unaenda. Wacha nitakushika cha nguvu. Kama udhuri. Neke. Ndio kile gore maita. Aya. Kuja hapa. Waya. Vunjwa na kuleja pale vi shingo. Kabisa. Uishe maskini. Sasa kumbe kijana na yeye hapa hivi pale ni maombolezi ya babake. Maskini kumbe kamze ameangamizwa na Herbert White na kijana nasikia na morali ya kwenda kudidiswa sababu hata pale kweli ile style ya yani finger jab hajaweja pale kuimaster. Cheki. Sama umbulezi pale ni haraka haraka sababu wako na maasira aende pale vi kweli kwake Herbert White. San sana. You must avenge your Shaolin brothers. Eskia. Kweli pale basi kweli jamaa chenye kweli kiko ndani ya kichwa chake ni revenge. Nadhibara. Leke gahuri ya doa. Neke. Umevuta bangi namna gani? Ngoja wacheni niende nikachape watu. Nikitika kali mofunda. Kana hisia gani wewe ana kuero? No go. You want like what? Unafikiria pale hivi hata mimi mwenyewe sina story ya kuwapatia. Mimi babangu alikufa nikiwa miaka 10. Unafikiria pale hivi kule yani kule kwa ule muda wote nimevumilia nini? Yes. Ai. Nenda basi pale kwake Herbert White sikatai. Sasa utaenda ndio. Lakini jamaa mwanze pale hivi utaenda uchapwe udedi. Babako atakuwa amededi kazi bure, babangu atakuwa amekufa kazi bure, babake pale via biao vile vile atakuwa pale amekufa umakmende. Sababu sasa wewe mwenyewe ni mjinga kiasi kwamba huelewi sasa hapa hivi kweli mvumilivu ulambivu. Umelilia bwana keno dikoshika nona. Enyewe. Lenye mnahitajika pale hivi kufanya sasa hivi ni mmoja kufanya jambo pale hivi la vitisho. Maigua modu. Yes, tufanye zoezi kawa jinga.
Sawa, sasa. Yes, kairetu waliweja kuonyesha ndio ni nendeni alafu pale mi naenda kusakanya sapa. Haisulu, kalipitia kule kichakani. Lo masikini pale vikumbe suling chunga zaidi ya sana. Hapa kuna mchezo, magaidi wataka kuhakikisha kuna hata mmoja amesalia. Vijana, naoni zoezini hapa hivi mos mos niadhi niadhi. Ulalae, kagua tizama sorora mambo gafra. Wana Black Death Ninja walikuwa ngapa hivi. Waya hai, mwajuda hivi. Atata. Tena kuchomoka walishukia kamanzi kame go missing. Walalalalalalala. Ndiko hako, neke warorako. Sikuwa kuwa pale suling, wacha ujinga. Uende pale basi uwawe. Itabaki pale sasa tumekufa kazi bure. Bado tume zoezi chali yangu. Siku na wakati wao utajafika. Chonjo. Rukoja, onanoe kama hake vietu tiko soka kwe siria. Nona we. Uhuhu. Siku ya hawa wajinga itajafika. Sasawa. Itaruga mena karaka mwe. Habat white. Dikamo tika iguru. Oneli uone nye nao karaka longuo. Wazi kabisa. Kairetu, unajua nini? Wako wapi? Sijui. Oh. Sasa habat white aluonyo kumuonjesha nenda kuvua manguo zote. Narekiwe tera ile. Mjinga wewe. We pale vini chizi. Mbona usi niangamiza venye uliangamiza wale wengine wote. Mjinga. Yes, kota kiro kumata modoromiorwe. Kuliko pale basi kweli kujificha zi, yani five. Nyuma pale ya hizo manguvu zako za upuzi upuzi. Old ones, young ones, even bald ones too. Have all been. Sa utu watuwili ndiyo tumesalia. Ndiyo, na utu watuwili unasema tumesalia. Ndiyo tutakapeja kukuangamiza na wasimame pale vi kama madisedant wa Shaolin. Weni mjinga, tangu utoto ni mwako mse. Doko numa. Ini urana togo soka sokeria. Hang out. Kubeka iretu ni kitu wangu musawa na babake. Even less afraid of you. Come on. Ule si nendera kwe tigira. Ona tuka ujo hete haa hanya ilio gine nasho. Fanya mambo. Wa wa wa. Mvua manguo kwe liyo kwe ikaraja ka. Uza. Mvua zote. Ya. Iki kikari ki uku. Neke wa tera ile. Ata iyo vua. Hei. Kuja sasa. Hei. Atere. Manyonatia. Ule si ilia kodu chagwe jikareja ka ne kwe kwe tigira. Badu we ni mjinga. Haisulu. Sasa haba tuwaita lujo kuhunyesha kairetu. Yes, nilikuanga na kengine kanaitwa Chichi lakini pare kameboeka. Sasa, ni wewe utakuwa manzi yangu. Wacha kidogo sasa vijana. Elewa hapa hawana pale mwalimu. Wao wenyewe tata ndio wanajifunza pale maurako. Chaki. Yes, makoko na sasa hivi pale bindu wanafanya nazo. Ishi tatarukeli. Kutiyo dutuleka ni mana tuwe na nguo. Wala lai. Usaiche kipale viku elizo ezila wajinga. Angalia. Hizi vidole zitakauka siku gani? Baba na mna gani? Kweli kui master ile style na kueleja hiyo ndiyo noma. Chaki. Wa. Yes. Abiao. Yua jarubu pale viku ifanya mpaka pale juju. Yu. Yee. Chali yetu na ye. Hai. Toko wale toto na watu luti wadwara. Tatiga. Yes. Wanaumia lakini wanaona huo ni upuzi. Bado. Ulala. Watawezana ama namna gani? Baadaye pale vikumbe una habari namna gani? Suling na kairetu kumbe si chizi. Aliweja kuelewa vizuri sasa pale kama yu amtaka kuja kujua weak point zake huyu ibilisi. Lazima make sure ni kwamba kumbe sasa ameitikia lolote lenye fala mangana yu ataka. Kairetu namna gani? Lo hii pale kumbe amepatikana. Lololololoe. Woi. Promise Master White kumbe unakuanga mnoma hivyo. Ngoja. Utaelewa mahabat White ni kumaanisha nini. Ulala. Come on. Please hurry. Zamana kuanga moja miongoni mwa wale wajinga kusema tosha. Na si mchezo lolo maskini pale basi kumbe kaile tusuling. Right, ameingia kwa mtego. Na ajichunge sana, baada ni ya miezi kadhaa atakuwa pale kweli amefeed ile mbaya. Sababu hiyo ndio kazi yake huyu chizi. Kuwatumia hawa mamanji kipolepole na anawaangamiza. Anawanyonya nguvu wao wenyewe bila kuwa na habari. Sasa ukamcheki chichi venye mwenye na bomo pale alikuanga msupu. Nduku na kuleja mefedi kiasi wacha tu. Sasa ni suling. Lakini suling si mjinga pale kama wale wengine. Asanta. Kidogo luhi na mnagane. Chichi mwenyewe kumbe ndiye aliweja kuwasili hapa. Juzi akawasaliti wenzake na wakadidiswa. Sasa kumbe ameelewa kulingana na yale maisha yaliyo hapa hata tobwa. Gafra. Ni wewe. Oi, hata ukaniona kwa sura uwezi amini. Eh, kwani wewe ndiye nani? Woo, cheki. Niaje lolo maskini pale suling hakuamini huyu ni chichi. Juzi na venye alikuanga msupu. Sasa macho hata yani hawayafungui vizuri. Kai. Yenokata lesaitania gotonywa dakame roguo pole pole. Imagine.
Nimejua sasa manze pale vi kweli. Singa liwasaliti wenzangu. Yes, na imagine chichi sasa kuna plani za kuja kumfanya Sulinga hepe hapa. Atamsaidia kutoroka. I'm speaking the truth. That old pervert is working on other girls now. Now's your chance to escape. I know that I was wrong. I ruined Ume and my master. Exactly. Hanga limsaliti palevi mwalimu wake kwani already palevi akijua kosea. Sasa hawezi taka palevi lile jambo likoje kutendeka kwake Suling. Kumbe una habari namna gani? Naye Suling kwa ule mdam palevi ameishi hapa already kweli alikuanga na plani zake. Hanga litoka hapa hivi basi pale bila plani na bishoni zake kukamilika. Dumagare ure. Liko umekugweta. Sababu hapa hivi pale kweli niko na hiyo ripoti, we mwenyewe pale vile unaweza ukawapelekea mabisti zangu kama venye unadaisha ni ukweli, yani wewe sio msaliti tena. Fanya vizuri, shika pale vile kweli hii message, pelekea pale vile kumbe Alexander Lau. Yes, wakiwa na abiao. Kisha na maana, yes, mimi nami najua pale vile plani zangu lazima zitajaingianwa. Safi. Yes, lazima tuje kufanya kazi tukiwa pale vile ndani na nje. Na umagari otana koruwa ni mudhuri wako wako Tonore wako yani mutira na wega Haisulu Niaje niaje Pale viki kia lichomoka. Kumbe pale mipango yake Suling ni kuweje pale kumfanya mesaji shetani. Bado anamkusa kusa aweje kuelewa kama kuna wiki pointi zake ibirisi. Tegetoro Goja kukwege komake. Ini agi koruwa ena kawale. Unasikiaje? Chonjo. Okay. Niage. Yet ni kukasakanya tu weak point mdogo mdogo. Iza mapenzi. Kikichwa kikifuvu ngoja. Why? Kaire tu manze pale vielewa. Kazi ataifanya pale kwa muda mrefu. Cheki wajinga. Uza. Sasa vidole manze pale vimekauka. Vidole vimekuwa pale vikumbe. Yeah. Wacha. Hii dakula kana gashuma. Iga kakaji kuthesa wega. Nuhathina. Walala. Tuende. Mambo badu. Walalai. Sansana. Yes. Dakuro lelele yoguo. Ukamenya thina ni waigiza na naguo. Mala iyo iyo. Wacha. Yes. Wacha kinini. Tutikere mudu. Ya. Gafra. Eneo nake nera kulini hile. No. Siundi ya msaliti. Katumbura ke. Niatia. Nyinyi ni nyinyi. Sindio, nisi tumesalia tu kichakani. Ako wapi pale Suling? Hapana, ameniambia pale vi bado kweli yako na mission yake ya kuja kutafuta weak point yake pale huyu shetani. Alafu hapo hivi pale bado kuna yo message fulani wa fulani na akaweja kuniachia. Asante sana pale vi, kumbe ni ajeniaje. Vijana pale kuja kusorora na kusoma ile message waliweja kuelewa wo yes. Sasa nikidhana wakati wa dhii wa kuika. Okay. Sasa wewe, ulikare harai hutodo, tunaanzia na hawa wana Black Death Ninja. Hawa huaga unajiita pale vi eti kifo, yani kifo nyeusi nyeusi. Unaona ati meri era yuru uo ni upuzi wate ni pale viata situ bingiri kuko wangani tuje kuona ni akina nani wanoma tuende tata wololo. Yes, nyitu peni tu hizo sirahamu na tupa tupa pevi ushenzi ushenzi jileteni tata aje blasa. Yes, bora tu ni usi uawe lakini wale wengine watandike mpaka wadedi angalia walala. Yes, I am. Hey, mekwa na bomu wadu. Waliko sana wenzetu panda juu. Lipua neni wajinga. San sana. We. Mishale. Lakini uo ni upuzi. Vijana uredi wako wapo vinda ni ya territory. Mambo ni ya zwa lujo patapo viku menyamaze. Lakini wako joko ili wabadu. Huni mtego wa wale majangili. Aje buenda hivi na mini ende hivi alafu. Tumenyeno ukura kato higi. Haisulu. Ongoza. Abiao woe mdogo mdogo ni detali yetu chunga sana pale vile unachokima ninjas wanakamkam hapa yeah. Ora chukua huo ni ujinga. Okay, sasa huo makmende mko nao acha tu. Alright. Wewe chizi mtani mdo ananokori moyo na bado maneno bado mambo. Yes, ikamona wako gathiri atia. Ai, wewe kehuti. Ya, gafra.
Tunga. Walala. Ya, eh, toke na kegutu eno. Ngota. Eh, jilete mse. Nilikuwa na shindwa meenda wapi baba. Kamu. Uwe wiki kamu ya je. Na koko uroga tuweka kehiga. Kameenda wapi. Kuja. Sasa wana piga na paladina ma special powers. Alexander Rao. Ataki kutambua. Tuende. Ya. Alatuka kegutu nikimudu. Hmm? Asha. Ya hiva. Oi, nani chunga panga? Chunga suodi. Aha. Hapa hivi lazima pale vija mawejo pigana kwa mpango. Majinga wanaoneka. Kwenda. Nyona keuti ni alia kwa hivete. Neke. Wazimu. Kufa blare. Mujinga type. Yit. Cheki wengine. Aha. Jama hizi kwenda kwe. Kwenda kwe vangiru. Wa. Aha. Kijana wetu we bia unaendio huyu pale yuwa wasili. Siwe na habari uridi mwana ninja mepiti hapa hivi pale na kajisunda. Wacha. Ndo huyu nyuma yake pale vi yuwa kuza kweli kajua nyemelea. Vijana wameonekana pale vi wamekuwa hatali. Hawataki kutambua zile style zenye namba mumachizo wanatumia. Rip makosa chunga pale vi mshale. Waba. Miss. Miss. Aha. Wayo. Aaaaaah. Atiacha. Kitu waliipita. Kisha na maana kurudi. Back to the sender. Oh yeah. Nguaroka. Wazimu. Eyo. Wewe. Icho kidole jo. Ni kidole, ni testing. Wacha. Yut. Alexander Lao. Nangane gadeiru omuno. Ay. Tu jamaa tu tutirerehe. Sa tulikuja tuili. Yes, I am. Manze. Nyanze, nyanze wadhi. Kuteni. Wewe. Chunga kulipuka. Ala. Kichwa. Hakuna wazimu. Unaona tia blasa. Tu jamaa tu tuvite. Ah, takiribira. Si ni kazo wezi tunafanya baba. Ngoza. Oh oh. Mishale mingi. Wacha manzeni mastana zo zinakuja kwa fujo. Walalala. Eh, au ni akina nani? Wamekuja na ujinga. Wacha tu. Ati nini? Sasa pale vi kumbe wamekamu wote. Sasa pale vi kati ya wale kamjesh. Ndo hawa manze pale vi. Ah. Ikomi. Oh, ne wana. Yes. Ati nini? Yani mnakuja mkiwa hashu. Sasa mnafikiria pale vime kuja kwa wingi. Uni upuzi. Tulikuwa tunataka watu 500,000 hivi. Wazimu. Cheki ya kuna kugongo unarudi. Walala. Yet. Nianze nianze jo. Ulala. Ngobosu sha gai. Kaineno ni kutura mudu mkonyo. Kufa blari. Kwayo. Mudu aboe kolimu. Kota. Kutapa mchinga. Alexander wakuna kutumia siraha. Apana hasira lizo nazo umu wanaume baba. Wacha tu. Mumu betulia watu wengi nyi wajinga. Waba. Mamo bado. Yes. Abiao. Nyoko tinagi yoria. Nyoko temeguo. Korona tari yorimu. Ayo. Nianze nianze. Vipi mambo. Negira kaku wakune kaku. One ndio. Wajinga wabiri. Yes aya. Ila koma. Todie bere. Hii ni kazi rahisi sana. Yes. Mbele mbele na mnagane. Sama master ndio walikata kauli pale vini kujitokeza. Baada ni ya kuja kucheki uridi pale vima Mark Mende wao na wamedediswa. Vipi maneno? Wateki pale vina kuja pale na vitisho vingine hatari hatari. Lakini vipi? Siku wakina Alexander Rao. Uoni ujinga sasa. Ati nini? Nye pale vifanyeni majabu zenyu. Mkimaliza mtuambie na sisi tuanzie zetu. Walala. Ehe. Leo ni leo msema kesho muongo. Machizi ni aje mambo. Wacha tu. Wohaha. Wewe. Nikigeki wewe na kio. Ai, mzee, wewe ndiye huanga nasikia pale ndiye mdosi wao. Tatawa. No, hey, kile dio hai hoiti hata mokolino. Ndira kuura wewe ile. Mbukuruki. Wajiku mchinga. Aiya. Right. Abiao naye. Akona tuwili. Ehe. Walala. Vipi mambo? Yet. Wewe. Akwa bi Master White. Matage vya uwe sale liyale nyue. Mwabe imokuwe. Sasa munaanza kuongea Mark Mende. Sasa hata hapa hakuna kuongea tena. Itabidi pale tuachape mdedi. Angalia. Wohaha. Atiatia. Abiao.
mahindi yao. Iye mwenyewe pale vindi amepata na makmende kabisa. Kwaja kaka kairuri. Kahana wei. Yo. Vijana amekuwa pale vi softi sana. Na nyinyi ndio ma master. Eh yo kanga eh. Kwa rapta. Mujinga. Wolololo. Yes, Alexander unaye. Pokea mzee. Ya. Dauroni kujia. Chukua mshale. Vipi? Alexander lao alioje kuonelea ni aje? Sau mshale pale unanitishatisha nao. Ongoza kuja fungililia pale kwa kikingi. Kisha hauna cha kujitetea. Durekie. Durekie. Ndokale uguote. Uika mzee. Kuna ngunilio na yenya. Chesi moto yae na dhibiti. Ukakwa pate. Wa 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 wa. Akafra. Kumbe mjinga pale vyako na silaha zingine. Ah. Nitoko kora ni. Haipanoka. Na nitovido. Wa wa wa. Tukea mzee. Lala. Hapa nako. Brother ndiko kudiangara. Wanana. Kambuiro. Uza. Ukijana mekua tari kubwa. Ni uraita. Isio nesi umatisiana. Kwa rata. Mujinga. Uo kijana manze pole ni atari. Wewe kujapa moiro. Ati tunambiana nini kuja usihepe. Kuja ni kutandike tu pole pole. Kama odhye. Kwayo. Kari gani. Moiro ni ohori wamuno. Kitu chunga ni siraha. Miss. Kafra. Ilirudi pale kwa mjinga. Kafra. Sasa unataka kulipuliwa moiro. Haya. Ino mivara muina yori. Ino limumu ige. Kari gani. Iko side gani. Ililipuka. Safi pale ya biyawa kaweja kuono ni upuzi. Ongoja. Basu metupa siraha. Sasa kuja. Jilete. Sorry. Tuende kazi. Makosa makosa. Yo kare kekore dia. Jori ya kekuyeno. Damenya ni weo kamenya kire kadea. Haisulu. Uyu aliangamiza mwenzake. Moiro waka baki ukurasani solo. Vipi mambo. Oi. Tumeri neguwa toko futa gori. Leule. Andra uro nyume iguku. Wacha. Vipi vipi. Kalihepa. Kakamuatia pale basi jamaa marodhi. Hini kumanisha pale basi kweli. Moiro ako uchi. Kama ako uchi. Ako nangotha peke yake. Ya. Kameenda wapi kamjinga. Wow. Tuende. Ayyo. Ayye. Eke. Tuende. Tide zirali. Ayyo. Tuende. Aaaa. Izo tabia uko nazo, cheki. Saka likuja pale vika kijideni kisuka. Vitisho, vitisho. Sambo uri wakaweja kuonelea wo yes. We moiro manze pale tusibishane. Yes, venye unakuja kuja na ujinga. Ongoja tuone ni nani mnonziro. Alikatiria tu kafike pale kwa mti. Makosa. Best unda plani. Walala. This time, akakararia juu. Moiro, toka. Akiri. Kufa brale nugu type. Safi. Alexander Rao bado pale vina yani nae na huyu sonko. Bado mambo. Kamze. Rode mna mapaka kameli. Jekere iloi. Waseya. Kaka idio lelio. Kuja. Yako api haba tuwaiti. Where is it? Ile maindes ya haba dea. Korea rogongo rogongo. Wasimu kufa blari. Ati nini? Mara moja sasa vijana wakajua kuelewa wo yes. Moja kwa moja mpaka Abadea Mountain. Unyoya. Mbiu mbiu. Yes. Kidogo ni aje mambo. Kutapa viwe. Nikiwa niyewe na bururu nyingio. Rekia guwa niye tohe yule ya tohurako. Safi. Lakini kwa ule mda wote pale basi kumbe ni aje. Kairetu waliweje kuonyesho sasa umekuu kitafuta wiki pointi zangu na unawatumia haa vijana. Message nimeelewa. Okay. Sasa wewe shetani. Ibirisi siku ni wakati wako leo hii. Muhure siumba. Anake kai mutoi gai. Yes. Yes, ata akina baba zenyu ndio walikuanga wana daisha. Lakini sasa neke mudo na hatiri mpifata wa miali omige. Neke tuba nire kamze. Vipi. Na kueleja kamze pale vini hatari kubwa. Wata lakini sasa vivi jana na ume kwa chekini aje. Sito ulete siye hige te kurea na kunyua. Siye keso ezi. Vipi mambo. Ayajajaja. Tura urone kunyia. Ngoja. Ubuda naonekana atini hatari wapi. Ngoja. It's the Shaolin finger. Safi. Tumieni sasa vidole zenyu. Chuma. Chuma. Yeah. Hey, unakutumira tuarani kuigisa. Bebe, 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 bebe. Kamze kijana manze pale vikuwa kukasakata na kuleja wacha. Habat white, wrong number. Yeah. Yeah. Kwa mandiezi namba, one. Kwa maizyo di kwena kamona. Kwa kapsa. Ni yang gadigo cho kayo leke abi ya waru waru na ni mwiri munene kwacha abiao ni gida yako pepetoa kwada kijana wat
kufanya mjinga. Yes, unangangana na babako. Tuwete. Tosole yondo ugi. Ai, brasa, uka. Tuwari legi. Hari, huyu kamzea naonekana pale ni hatari. Ayo. Vijana tata vipi pale wanikata kauli. Sasa ni pale na kuleta ni kolabu. Na hii tata pale hivyo yajio kumekishwa ni kumbwa kumbe sasa kajangili. Kwanza mehema. Tuende tata kolabu ndiyo diangara. Chaki mwingine chini, mwingine pale vya ile ya ile. Walala. Yes, niaje mzee. Unaweza piga na juu na chini. Hebu tuone pale vipi pale ujanja wako umefikisha wapi. Walala. Itu kuare. Tura nyumba iguru tuungi na kiada. Yo. Vipi. Rudi huko. Bado. Umtia na jidai yaje. Ye mwenye pale tini mnoma. Ongota. Ha. Ha. Asanti. No. Hey, watan kamu. Bado mambo. Ubuda. Unafikiria wewe mwenyewe ndiye nani? Fala manga. Fala la. Yes, aya. Blasa. Umechapa mtu. Hii. Yani umenigonga bado. Combination hapo hivi ni noma. Hala. Goja. Yes, nimekuwa mwenyewe. Kujeni sasa. Lo, kamejaa mwenyewe. Elewa pare basi kumbe vijana chungeni. Ukimcheki pale. Wacha. Ameanza kutumia zile special powers zake. Tuete. Kwazimu. Ati ati asiyari de ule de kaguruka wa wa choki zile ma special power sata Alexander lau chunga gokore moku mwana ta mekuroga na ngari kuhanya hanyu walala abiao ni kunonzero eh chungeni pale basi kamze anatumia plasma nguvu zake za ujinga ujinga ongota yet why pokea wazimu bado uko juu kweta unawazi na huu shaitani yenu kajoke wala la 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 kumevoka dadi na kueleja kamzi amekuwa kitu mbaya ya neke mura nyoba nina tika ikoma to mwana ya oka bado roho juu uyu mzee anataka pale kuchapwa bila kupimiwa ati nini wala la la speedy sasa tika iwana to mwana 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 agoma zia nyuzi ya gurwe oni ya unigwe tuweta kwa oli moreu wacha kambuze unadaisha we mwenye ni mnonziro kidogo aliona hapana kujeni sasa tukuwale tutuku kite tutu na we mutaere wapade ni mse wa siku nyingi mnangangana na ye walalai amkeni ni wachape kidogo kalishika shikwa bas ni yani suling kuja sasa pale lipisha kizazi kube wiki point yake suling alikuwa kanaelewa ni ulimi wake huyu jangili vipi maneno kaire tu tumia pale basi finger jam vidole pare basi kwa ulimi kamuze kereme ulalalalalai kaligonga gongo wa manze pale vi kweli kakafuka yani kakawa pale vi kama haka kamulevi nede danjwa kegi gravi ya kana demure umono jesi ba sasa vijana nituweka garei nikithana wakati wetu tata saba kibera kenyata gomeno bebwa mwafaya muze bado wacha tutengeneze wewe haya neke tutileto utia vi walalalala tuaragia nere haya tika hithero ikegu kotea kot ati atia hiku ni kukueta mwakona yoyo walala bado mambo unasikia aje hao vijana uzito goteni wateni ujinga wateni ujinga munachapa mtea hivi kafrati katumia zile style vijana walielewa okapawe waya kota karijiripua kenyewe yani ndo mbojo kia siara na dudare unike lebera liuma kiremere unero waliogo wazimu wakiangai nyini vijana mashetani wacha kaigwe pole pole uza hey baba wacha jo wenze tu banze pole kweli ni kiboru cha ziada yet imagine waland na mini take up hivi niwejo kuonyesha ni ninja hunter aka Wong Tang versus ninja ukilipenda people come to Jamaica no no oh we live team say everything nice too we full of vibes and ting eh eh them same one feel it to them heart when them get few of us done the real thing yeah me day at home one day up with a white man we come all the way from Norway and him turn to me and say how comes Jamaica full of so much screw face same time he lift me head